walimu wa pande zote mbili waliingia katika mbinu ya kila mmoja kuweza kumheshimu mwenzake, lakini kwa lugha nyepesi ambayo naweza nikaisema ni kwamba Yanga imedhihirisha kwamba ni kwa namna gani imekuwa chakula cha wanahabari wengi wa michezo au vyombo vingi vya habari vya michezo. Imekuwa ugali wao kiutegemea kwa Young African, kwa sababu Young African katika matokeo ya namna yoyote ile ambayo watakuwa wameyapata, vyombo vya habari vya michezo kwa wao umekuwa ni sehemu ya kuweza kutafuta ugali, kwa sababu kama Yanga akishinda basi stories zinakuwa nyingi, akitoa suluhu stories zinakuwa nyingi, akifungwa stories zinakuwa nyingi. Hii tafsiri yake ni nini? Kwamba Yanga imekuwa ni topic ya nchi, kwamba kwa kila matokeo ambayo anayapata kumekuwa na topic. Sitaki kuzungumzia sana mchezo wa jana kwa sababu watu wengi wameshazungumza kuhusiana na kile ambacho kimetokea siku ya jana, lakini mimi nakwenda kuzungumzia the scenarios ambazo watu wanazirushanisha kati ya Yanga na matokeo ambayo anayapata. Mimi nashindwa kuelewa. Yanga akipata matokeo mazuri wanasema kwamba ananunua mechi au anapendelewa na bodi ya ligi au anabebwa na marefari. Yanga akifanya vibaya wanasema kwamba mwalimu ana mbinu. Nafikiri umeshakutana nayo kwamba mwalimu ana mbinu, anapokutana na mechi kubwa mbinu zake zinakuwa sio bora. Akikutana na timu ndogo ndo anaonekana na mbinu bora, anafunga magoli mengi. Tafsiri yake ni kwamba wanataka Yanga ishinde kila mechi, na hiyo kimpira haipo. Yani wewe timu yako ya mpira kila mechi inashinda, kila mechi inashinda. Kwanza ladha ya mpira haipo. Raha ya mpira ni kufungwa, kushinda na kutoa sare. Sasa ikiwa kila mechi unataka ushinde tu, kila mechi unataka ushinde tu, hiyo inakuwa sio ladha ya mpira. Mpira upo katika maeneo matatu: kufungwa, kusale kufungwa, kusale na kushinda. Hayo maeneo matatu ndio yamekuwa maeneo makuu zaidi ya kimpira, lakini kinyume na hapo uwezi ukaweza kuchanganya ukasema kwamba Young African anastahili kushinda tu, wengine je? Kwa sababu kila mmoja anakubaliana na mimi kwamba Azam ni timu bora. Azam imesajili vizuri, imefanya usajili bora. Azam ndio msimu ambao mwaka huu wameweza kwenda kushiriki mataifa, wamefika hadi hatua ya makundi, haikuwahi kutokea toka Azam kuweza kuanzishwa. Msimu huu ameweza kufanya mambo hayo. Azam katika toka kuanzishwa kwake haikuwahi kupata kocha mwenye profile kubwa ambaye ameweza kufanya makubwa katika bara la Afrika na ikiwemo hadi katika timu ya taifa ya Kongo kama Florent Ibenge. Kwa hiyo tukubali kwamba Azam ni bora, tukubali kocha wa Azam ana mbinu bora, lazima tukubali hilo. Kwa nini tunakwenda kuisema tu Yanga kwamba Yanga haiko bora kwa sababu ya matokeo ambayo ameyapata? Kwa nini tusiweze kuipongeza Yanga kwamba imeweza kucheza na Simba ambaye yeye ni title contender mwenzake? Simba, Azam, hawa ni watu ambao wanatishia ubingwa wake. Wote hawajapata faida kwa Young African, kwa sababu unapokuwa unataka kucheza kibingwa, hakikisha yule ambaye unakuwa unabato naye kwenye ubingwa usikubali aweze kumwaga alama, uweze kumpa alama tatu zote. Aidha mgawane alama au uweze kuchukua alama kwa upande wake. Na ndicho ambacho amekifanya Young Africa katika msimu huu. Amecheza mechi ngapi? Mechi 14. Katika mechi 14 amezicheza, mechi 3 ametoa suluhu. Suluhu nyepesi ambayo unaweza kusema kwamba Yanga haitakiwa aweze kupata matokeo labda kwa Mbeya City kulingana na intensity aliyokuwa nao Mbeya City. Ametoka championship msimu uliomalizika, sasa hivi ameingia ligi kuu, anakuja kupata suluhu dhidi ya Yanga. Unaweza ukaibeza, ingawa kimpira bado pia unakataliwa kwa sheria za mpira, unakataliwa kwamba unaweza ukazaa hata na ligi daraja la 4 na pia ukapata matokeo mabovu vile vile. Kwa hiyo unaweza ukasema hivyo, lakini suluhu ya pili ni ya Simba, suluhu ya tatu ni ya Azam. Ukiangalia hizi suluhu mbili za Simba na Azam ni suluhu ambazo zimekaa katika mkakati na mpango, na nafikiri kiufundi mimi nakwenda kumpongeza sana Goncalves. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni kocha ambaye anacheza kama vile mabingwa wanatakiwa kucheza, kwa sababu unapokuwa una approach mechi kwenda kucheza na Mashujaa ni tofauti ukavyo approach mechi kucheza na Azam. Watu wanataka kile ambacho umekipata kwa JKT Tanzania ukakipate dhidi ya Azam. Unasahau kwamba Azam wana quality players, na quality players unaipimaje? Quality players unaipima kwa kipimo cha wachezaji kuweza kutumika kwenye mataifa yao. Utakubaliana na mimi kwamba timu ya Azam wachezaji wake wengi wanatumika kwenye timu za taifa, ikiwemo Tanzania inatoa wachezaji wengi tu. Walimtoa Zuberi Foba, anatokea wapi? Azam. Idi Nado anatokea wapi? Azam.
Umeelewa vizuri? Sileli anatokea wapi? Azam. Faisal Salum anatokea wapi? Azam. Umeelewa vizuri? Aishi Manula anatokea wapi? Azam. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba hata hao Azam wenyewe ambao watu wanaichukulia poa ni timu ambayo ina quality players. Umeelewa vizuri? Ni timu ambayo ina benchi la ufundi bora. Kwa hiyo uwezi ukaibeza Azam na ukasema kwamba Yanga wanatakiwa wapate matokeo tu ya kushinda dhidi ya Azam. Lazima uweze kupongeza kile ambacho Goncalves aliweza kuingia katika mechi hii husika ya kuweza kupata suluhu. Yanga amekwenda kudondosha, hii inakuwa ni alama 6 sasa ameweza kuzidondosha katika ile kampeni yake ya kwenda kwenye ubingwa. Kwa maana gani? Ametoa suluhu 3. Kila suluhu moja alama 2, mara 3 ni alama 6 ameziangusha. Ukija kwa Azam ameziangusha alama 14, katoa suluhu ngapi? 7. Ameziangusha alama 14. Kama mnataka kuipima kwamba Azam ni bora na kuliko Yanga, imekuwaje huku aliweza kuangusha alama 14 na watu hawajasema? Tafsiri yake ni kwamba Yanga bado ipo kwenye kiwango cha ubora na watu wanategemea kuiona Yanga ikishinda kila mechi. Yaani ikipata matokeo tofauti na kupata matokeo ya alama 3 imekuwa ni story tofauti. Umeelewa vizuri? Kitu kingine cha tofauti, Young African wamecheza dhidi ya Azam, tunaona Mkono line 1 huyu amekuwa akitumika sana katika mechi ya Azam dhidi ya Yanga. Fuatilia mechi zote, fuatilia Yanga anapoteza dhidi ya Azam, Faisal Salum akiwa ndani ya Azam, fuatilia Yanga anakuja anashinda 3-2, na Stefan Azizikia anafunga hat-trick, Mkono alikuwepo. Fuatilia Yanga anapoteza dhidi ya Azam pale Chamanzi, na New Baka anakula ledi, Mkono alikuwa linesman. Na maeneo mengi ambapo Mkono anakuwa linesman, maeneo mengi Yanga anakuwa anapata wakati mgumu. Ukiangalia goli ambalo alifunga Jibril Sila katika mchezo wa Yanga anashinda goli 3-2, goli la Jibril Sila ukiangalia lilivyofungwa lilikuwa katika offside, lakini Mkono hakuona. Na goli lile ambalo mpira uliomalizika Maxim pia Zengeli alionekana ameotea upande ule wa Mkono na anakuwa line 1 mara nyingi. Kwa hiyo ukija kuunganisha doti unakuja kuona kwamba yawezekana nyuma ya panzia kuna siri ambayo imejificha kati ya Mkono na Azam, kati ya Mkono na Young African. Mechi nyingi za Azam na Young African, mechi nyingi katikati akiwa Kayoko, katikati akiwa Alajiga, mechi nyingi Mkono lazima awe line 1. Kuna nini? Kwa nini awe line 1 yeye? Na kwa nini akiwa line 1 upande ambao anakuwa yeye lazima Yanga aweze kunyongwa? Kama ni upande ambao ananufaika Azam, basi anakwenda kuachiwa Azam, anapata manufaa kwa sababu Jibril Sila aliwahi kuachiwa hiyo. Kama upande ambao Yanga anakuwa yeye ndo anaenda kushambulia, basi lazima ataotea katika eneo, ataonekana kwamba amekuwa katika eneo la kuotea. Hilo pia lazima liweze kutazamwa zaidi. Ukija kuangalia Young African pia katika dakika za mwishoni waliweza kupata pigo huru la penalty ya wazi kabisa. Ukiangalia Prince Dube akiwa katika eneo la hatari anaupokea mpira, anatani katika kutani kwake, anakuja anagongwa. Ukiangalia vile ambavyo alikuwa amepigwa, ile blocking ambayo alikuwa amefanyiwa, ni kweli kwamba mpira ulikuwa umeondoka. Alibaki nani? Alibaki Prince Mpumelelo Dube. Alivyokuwa amebaki Prince Mpumelelo Dube, alivyokuwa ameupiga direction na mpira ulienda, nani wa mwisho kuugusa? Ni Prince Dube. Na nani alikuwa anatani kwenda kuukuta mpira? Ni Prince Dube. Nani kamzuia? Beki kazuia kupata faida ya kwenda kuugusa mpira. Kwa nini siwe penalty? Na ni ndani ya box. Kwa nini siwe foul? Na ni ndani ya box. Kwa hiyo na haya yote unaona yamekuwa yamenani sana, lakini ukiangalia kwenye vyombo vingi vya michezo wanachokizungumzia, Yanga imedrop, kocha mbinu zake hazifai mbele ya timu kubwa. Lakini matukio haya ambayo Yanga unaona kabisa kwamba katika matukio kama haya, kama ingekuwa ni fair play, basi Yanga alikuwa anastahili kuondoka na ushindi katika mchezo ule dhidi ya Azam. Kwa mimi nakuwa kinyume na watu wengine kwa kusema kwamba mbinu za Goncalves hazijaweza kufua dafu mbele ya timu kubwa kuliko kwa timu ndogo. Ndivyo mabingwa wanavyocheza, anapokutana na timu ndogo anaingia na approach ya kukutana na timu ndogo, anapokutana na timu kubwa anaingia na approach ya kukutana na timu kubwa. Na pia tukija kwenye hoja za kimsingi, ukiangalia Azam, ukimwangalia na Young African, nani aliingia kama timu ndogo? Jibu la msingi linakuja Azam aliingia kama timu ndogo. Kwa nini Azam aliingia kama timu ndogo? Kitambala bora kila mmoja anakubali kwamba yani ule ni bull striker, si ndio? Jana hakucheza kabisa, hakuonekana kabisa kwenye kiwanja. Tafsiri yake ni nini? Ibenge alikuwa anataka apate watu ambao wanakuwa bora wakiwa na mpira, wanakuwa bora wasipokuwa na mpira. Kwamba tusipokuwa na mpira tu utafute mpira wote tuumiliki. Tunapokuwa na mpira wote tuwe wakabaji, wote tuwe tunashambulia.
Hiyo ndio tafsiri yake. Kwa sababu gani? Tunacheza na Yanga ambayo inafanya build up kuanzia katika eneo la nyuma. Kwa hiyo tuwapate wachezaji ambao wakiwa Yanga wanakuwa na mpira wasio comfortable, tuweze kuwaharas. Wakiwa wamepoteza mpira, tukiwa sina mpira, tuweze kufanya counter attack za haraka zaidi. Nani anaweza kutupa hivyo? Hatuna haja ya kuingia na namba 9 pase. Tuingie na namba 9 wa uongo. Kuna Idinado alikuwepo mle, Zidane Sileli alikuwepo mle, Faisal Salum alikuwepo mle, lakini hao wote pia wana sifa ya kuweza kuzuia. Zidane Sileli alikuwa ni mshambuliaji, lakini kuna maeneo mengi alikuwa anacheza maeneo ya faulu ya matumizi ya nguvu mengi sana. Na ukiangalia kuna tukio ambalo Baka alikuwa amefanywa na Zidane Sileli, maonyo akaenda kupewa Ibrahim Baka. Kwa nini? Kwa sababu Baka anaonekana kwamba ni beki wa kuzuia, yeye ndo alifanya madhambi, lakini ukiangalia lile tukio alifanya Zidane Sileli. Kwa hiyo ukija kujiuliza kati ya Azam na Yanga nani aliingia kama timu ndogo, unajibu kwamba Azam aliingia kama timu ndogo, kwa sababu paka mpira unaenda kuanza Azam hakuwa na namba 9 pase, wote walikuwa force number 9, hakuwa namba 9 pase. Lakini je, upande wa Yanga ilikuwaje? Ameingia na washambuliaji wawili, ameingia na Depu, ameingia na Prince Dube. Tafsiri yake ni nini? Kwamba mimi nakwenda kutengeneza nafasi, nikizipata nafasi niweze kuzitumia kwa ajili ya kuweza kufunga. Zinakuja hoja zingine nasema kwamba Young African amepiga on target moja. Mimi nashindwa kuelewa on target wanahesabu vipi? Yaani wao ili iweze kuwa on target wanahesabu kitu gani? Upige uelekeo wa golini au upige maeneo ya hatari zaidi? Ukija kuangalia Prince Dube alipiga cross ambayo cross ile ilikuwa ni on target, ambayo ile kama Aish Manula asingeweza kuicheza, kama unaikumbuka. Alipiga Aish Manula akaenda akaicheza, ukawa rebounding, akaenda akapiga Mudathiri. Alipopiga Mudathiri ukaenda ukamgonga beki, alafu ukarudi tena rebounding, ukarudi tena katika mchezo wa kuchezwa. Inamaanisha kwamba ile Kevin ambaye aliipiga kama Prince Mpumelelo Dube ilikuwa ni cross ambayo ilikuwa inakwenda kuwa on target, na ndio maana Aish Manula alienda kucheza. Lakini pia ukiangalia Isla Patrick Mwenda naye pia alipiga cross, alipopiga cross Laulindo Aurelio Depo aliruka kichwa, alienda kucheza vizuri Aish Salum Manula. Hiyo nao unaita nini? Inaitwa off target? Ni on target. Unahesabu on target moja kwa Yanga kwa kuangalia kitu gani? Lakini pia ukiangalia hata Azam mwenyewe pia on target waliopiga hatari ni ipi? Ni moja ambayo ilikuwa a side goal ambayo alifanya nani? Alifanya Zidane Sileli, ambaye alikuwa ameingia ndani akataka kupiga kutapu in, Ananiu Diala alikuwa imara, aliweza kucheza ule mpira na Yanga kubaki kuwa salama. Niambie hatari nyingine ambayo alifanya Azam. Kwa nini mnaiangalia Yanga msiangalie na Azam? Tafsiri yake ni kwamba Yanga imekuwa bora sana, tunashangaa inakuwaje inapiga mipira michache kwenda uelekeo wa golini. Lakini ukija kuangalia hatari ambazo zimepigwa za Yanga na Azam, Yanga wamepiga hatari nyingi zaidi kuliko Azam. Hesabu Alan Okelo alifanya cutting ya uwanja, akaenda akapiga ikawa off target. Angalia Kevin ambaye alifanya Prince Mpumelelo Dube ikapiga ikaenda juu. Angalia pia mpira ambao ulikuja ulibabatizwa, aliupiga Pacome Pierre Zuzwa akaugusa beki ukaenda nje ikawa kona. Umeelewa vizuri? Lakini ukija kwa Azam mipira ya hatari, Zidane Sileli mpira wa hatari, Faisal Salum aliyopiga mbali akichopo kumwangalia Diala akiwa ametoka mbele ya lango, ili kuona kwamba mimi naweza nikamuini, akapiga mpira ukachoka kwenda juu ikawa ni off target. Ni ipi hatari nyingine ambazo Azam walikuwa wameleta mbele ya Yanga? Kwa hiyo unapokuja kuichambua Yanga kwamba imedrop kwa Azam, tumwangalie huyo ambaye anaonekana yuko juu kafanya kitu gani cha ajabu. Yanga amenyimwa penalty, Azam kanyimwa penalty wapi? Yanga amenyimwa eneo la wazi kabisa akaambiwa ni offside, Azam kapewa, yani kanyimwa sehemu gani ya wazi ikaambiwa ni offside. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo kama ingetafsiriwa vizuri Yanga alikuwa anaondoka na alama 3. Na nafikiri mechi hii ilikuwa maelekezo yake lazima tu balance, kwamba lazima tu balance mechi ishe hivyo hivyo, na nafikiri mwamuzi aliingia pressure baada ya kuona mechi inaenda kuisha vizuri bila kupatikana goli dakika ya mwisho kuja kupatikana ile penalty. Inawezekana kwamba alianza kuona kwamba itakuwa ni hofu kwa upande wake akakataa. Kwenye kubalance kwake ndipo alikuja kuharibu mazuri mengi ambayo aliyafanya katika kiwanja. Nini kinawakumba waamuzi wa Tanzania kwa makosa yanajirudia mara kwa mara haya? Pengine ni wanakosa training kabla ya mchezo au ni maelekezo ambayo yanakuwa yanatolewa? Of course waamuzi wengi nafikiri wanaingia kwenye pressure ya mashabiki na pressure ya wadau wa soka, kwa sababu sasa hivi imekuwa kila mtu wa soka naye anakuwa mwamuzi. Yani lazima aanze kutazama, aanze kuzungumza, maneno yamekuwa mengi sana. Kwa hiyo waamuzi na wenyewe pia wameingia katika upepo huo na kuanza kuangalia namna ya kubalance matukio, na hiyo tena inawatoa katika leli. Mfano kama Ahmed Alajiga siku za hivi karibuni alikuwa anaingia katika rekodi za kuwa coach referee ambaye hajali hicho kitu.
Ahmed Alajiga mechi za Azam na Young African amewahi kuamua maamuzi ya kikatili kweli kweli. Rejea ile mechi ambayo Yanga anashinda 3-2. Goli linafungwa na Prince Dube la penalty ambayo ilikuwa imetokea upande wao, ambayo ilisababishwa na Bakari Nondo Mwamnyeto. Ukiangalia ile penalty unaweza ni penalty ambayo imefanana na hivi ambayo amenyimwa Young African, na aliblokiwa huyu Prince Dube akiwa Azam, na leo na jana ameblokiwa huyu Prince Dube akiwa Young African, vile ambavyo alikuwa ameblokiwa, na ndio vile ambavyo alikuwa ameblokiwa mbele ya Ahmed Alajiga. Ahmed Alajiga moja kwa moja aliweka likawa tuta, wakapiga. Baada ya kupiga lile tuta, Prince Dube akafunga, ikawa 2-1 kama unakumbuka. Faisal anasema kwamba tumemaliza kazi, tumechinja, tumemaliza. Stefan Aziziki anakwenda kufunga hat-trick, wanaondoka na ushindi wa magoli 3-2. Nafikiri unakumbuka vizuri ile mechi. Ahmed Alajiga alifanya maamuzi magumu, lakini kama ingekuwa mtu mwingine angeogopa hii mechi kubwa, siwezi kutoa penalty, ingekuwaje? Haya, unakuja mechi ya pili, mechi dhidi ya Azam na Yanga pale Chamazi Complex. Ukimwangalia Ibra Baka amefanya madhambi ya makusudi kwa Jibril Sila, anakwenda kumvuta kwa makusudi kwa yeye akiwa beki wa mwisho, straight red card. Akapewa red card dakika za mwanzoni kabisa za kipindi cha kwanza, anatoka Ibra Baka. Ingekuwa unaweza kubalance matukio, ungeweza kufanya tukio kama hilo, lakini Ahmed Alajiga aliweza kusimama katika msimamo huo. Kwa mimi nafikiri kwamba waamuzi wetu wanatakiwa waweze kusimamia weledi ambao mimi naamini uwezo huo wanao, lakini kama wanaenda kusimama kwa kutumia emotion, kwa kutumia hisia pasipokuwa uhalisia, kwa kuacha reality, inawezekana pia kila siku itakuwa ni makelele upande wao. Lakini kama, kwa sababu ukiangalia katika eneo ambalo lilikuwa limetokea la madhambi, refari alikuwa mbele ya tukio, yani analiona tukio hivi, yani huwezi kumlaumu hata line 2 kwamba kwa nini hakumsaidia refari. Refari alikuwa hivi na wanamtazama, anasema sijaona chochote. Ukiangalia hapo unaona kabisa kwamba hapa kulikuwa na stahili mtu kuweza kupewa haki yake. Ukweli ni kwamba Yanga wamenyimwa haki yao ya kupata penalty ya kimsingi, na Yanga walistahili kuweza kushinda mechi ile. Unajua unapokuwa umezozwa kuna kitu kinaenda kuongezeka ndani ya Young Africans. Ni mapema kusema hivyo, kwa sababu hata pia nilivyomuona akiwa amecheza sikuona ile utimamu wake wa 100%. Sijaona akiwa anajitoa kwenye matukio na kuweza kujiamini zaidi. Nafikiri bado hayuko fiti vizuri, kwa hiyo naona ni mapema sana kuweza kulizungumzia hilo, lakini ukweli ni kwamba kama akiwa fiti kwa 100%, ukweli ni kwamba ubunifu wote unaanzia kwake. Ni yeye amekuwa versatile player ambaye anaweza kaamua matokeo, anaweza kutoa mpira mrahisi katika nyakati ngumu. Ni kweli kabisa. Kwa hiyo ni mchezaji muhimu sana mbele ya Young Africa, lakini kulingana na majeraha ambayo ameyapata, nachelea kusema kwamba inawezekana ikawa ni muda sahihi wa yeye kutegemewa zaidi, kwa sababu sijaona akiwa ametoa ile nguvu yake na ifotea dakika ya mwisho. Nilikuwa namuona akiwa anagusa mpira akiwa na wasiwasi mwingi sana, sijaona akijitoa hadi katika tone lake la mwisho. Kwa upande wa mwalimu Pedro, maneno yanayozungumzwa hayawezi kufanya labda viongozi waweze kumuona kama sio kocha bora katika upande wa Young Africans inavyohitaji? Kwa upande wa Young Africa, mimi ninachoamini kwamba uongozi wao uko very solid, uko so unit, yani umeshikamana sana, na pia naamini kabisa kwamba project ya kocha anapokuwa anapewa, manake anakuwa anapewa na goals, kwamba sisi goals zetu ni hizi. Kwa mfano kama msimu huu public goals ambazo walizitoa Young African kimataifa, wafike hatua ya makundi, na walifanikiwa kufika hatua ya makundi, na aliyowafikisha ni nani? Ni huyu Gonsalves. Umeelewa vizuri, aliwafikisha. Kwa hiyo ya kwanza kimataifa unatia tiki. Goals ya pili nini? Kuhakikisha tunachukua makombe yote ya ndani. Ukiangalia makombe yote ya ndani, wameanza na kombe la Mapinduzi Cup, yeye akiwa kama kocha mkuu amelichukua, unatia tiki. Haya, goals ya tatu ni nini? Tuhakikishe tunachukua ligi kuu. Mpaka hivi sasa wao ndo wanaongoza ligi, wamekuwa wa kwanza. Umeelewa vizuri, wamecheza mechi 14, wameshinda mechi 11, wamesuluhu mechi 3, wameshinda goli 31, wameruhusu magoli 2, wana goal difference goli 29. Ni magoli ambayo hata anayewafuatia atamkuta lini ni kudra za Mwenyezi Mungu. Performance yake ni 85%
Umeelewa vizuri, ana performance ya 85% ambayo hiyo ipo juu zaidi hata ambaye anamfuatia. Tuseme naye anampa challenge, labda anampa challenge Azam kwa sababu ndio ambaye yupo juu kwa alama, ana alama 28. Ana asilimia za mafanikio asilimia 66.666. Umeelewa vizuri. Nani mwingine labda anampa challenge? Simba kwa mechi alizozicheza mpaka hivi sasa ana viwango vya ufanisi asilimia 75. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo unakuja kuona kabisa kwamba asilimia 75 kwa Simba ambaye huyu amekuwa ni tishio kwa Young African kwa asilimia 85, kwa Yanga anaonekana bado yuko juu sana. Kwa katika eneo hilo mimi ukiniambia in terms of numbers bado Gonsalves yuko vizuri zaidi, kwa sababu umemwambia achukue ubingwa mpaka hivi sasa mechi alizocheza yeye ndio yuko juu, na ikitokea mpinzani wake akishinda mechi zote ambazo vipo kama vipolo kwa upande wake, Yanga anabaki kuwa juu kwa alama 3. Unaelewa tafsiri yake ni nini? Akiwa juu kwa alama 3 maana yake ni kwamba mkikutana wewe umfunge Yanga, wewe ukimfunga Yanga mnakuwa na alama sawa. Umeelewa vizuri? Mkiwa na alama sawa, je, una utajiri wa magoli kumshinda Yanga? Kwa hivyo vyote Yanga anakuwa yuko juu zaidi. Kwa hiyo amejiwekea mazingira rafiki. Umeelewa vizuri? Na wote ambao ni matishio kwao hajahakikisha kwamba yeye amekuwa sababu ya kuchangia alama. Kiwango cha ufanisi cha Yanga cha msimu huu kimekuwa bora sana kuliko cha msimu uliopita, kwa sababu mpaka anafikia mechi 14 ambazo amezicheza za msimu huu hajaangusha alama 3 hata sehemu moja. Umeelewa vizuri? Zaidi tu ameweza kutoa suluhu mechi 3. Lakini msimu uliomalizika kipindi kama hiki Yanga tayari alikuwa ashaangusha alama ngapi? Alishaangusha alama 3 kwa Tabora, alishaangusha alama 3 kwa Azam, alama 6. Msimu wa nyuma ule pia alishaangusha alama 7 kama utakumbuka, alifungwa mechi 2, alisale mechi 1. Umeelewa vizuri? Lakini msimu huu imekuwa tofauti sana. Kwa hiyo mimi naona kwamba mpaka hivi sasa ukiangalia kwa namba ambazo alizokuwa nazo, mimi sioni waongozi wa Yanga akienda kumpiga chini kocha huyu kwamba hana kiwango cha kuweza kufundisha Young Africa. Baada ya mechi ya jana maneno yamezuka na kusema kwamba yule Depu sio mchezaji bora mzuri kama ambavyo wamekuwa wakimsifia kwamba ni mchezaji mzuri kuliko hata Mayele, kwamba katika mechi hizo ngumu yeye hawezi kufanya maamuzi kama ambavyo Mayele alivyokuwa anafanya maamuzi. Wewe kwako una mtazamaji Depu? Kwa upande wangu mimi nikiangalia na kuwa tofauti kidogo. Kwa sababu gani? Kwa sababu tukubali tukatae ni kwamba Fiston Mayele advantage ambayo alikuwa nayo alipata from the scratch, yani timu inaanza msimu yeye akiwa ndani ya msimu, kuanzia kwenye ngao ya jamii alikuwepo kwenye Young African. Umeelewa vizuri? Mpaka wanaanza mechi ya kwanza ya ligi akiwepo kwenye klabu ya Yanga. Hiyo inakusaidia nini? Hiyo sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana, kwa sababu Mayele anaanza ndani ya Yanga ngao ya jamii, alikuja na Elietia Ebeneza Makambo. Kocha akajaribu kusema ngoja nianze na Mayele, Makambo akae nje kwenye ngao ya jamii. Mayele akainuka, akaitika siku hiyo, akafunga goli. Na goli pekee Yanga wanachukua ubingwa wa ngao ya jamii mbele ya Simba. Hiyo ilimtengenezea confidence. Umeelewa vizuri? Sasa hiyo kisaikolojia mchezaji anakuwa yuko sawa sawa na anakuwa anajiamini zaidi. Kuanzia hapo akaanza kuwa na muendelezo mzuri wa kuanza kufunga. Lakini pia Mayele huyu ambaye watu wanamsema alicheza mechi 8 bila kufunga goli hata moja. Yakaanza maneno kwamba Mayele kuna mtu sijui jezi alibadilishana naye, ile jezi airudishe. Maneno yakawa mengi kweli kama unakumbuka vizuri. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ukata ambao wanauzungumzia kwa Depu Mayele alishai kuupitia. Umeelewa vizuri? Lakini Depu kitu ambacho kimekuja cha tofauti katika mechi 10 alizocheza, mechi 11 alizocheza goli 10 ambazo Mayele hakuwahi kufanya katika ubora wake wote akiwa Young Africa. Hakuwahi kufanya, yani kuwa na consistency ya kucheza mechi 10 afu kuwa na idadi sawa na mechi ulizozicheza. Mayele hakuwahi kufanya hicho, ndio ambacho tulikuwa tunakizungumzia. Na kuhusiana na kutoka hapa kwenye mechi kubwa, Mayele mwenyewe hakuwahi kuifunga Simba kwenye ligi kuu. Umeelewa vizuri? Ilikuwa inampa wakati mgumu sana kama unakumbuka, mpaka Inonga Baka kuna siku Mayele anafanywa sabu, anaambia mleteni huyo mwingine, huyu hapa hamna leo. Kama unakumbuka alikuwa akimtania. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hata Mayele mwenyewe pia naye alikuwa akistruggle sana. Misimu kadhaa hakuwahi kuifunga Simba Sports Club kwenye ligi kuu.
Achilia mbali sijui kwenye michuano mingine kama ngao ya jamii, lakini kwenye ligi kuu alikuwa akistruggle sana mpaka ile mechi ambayo Oklahoma Magic nafikiri pamoja na ni Purposman Sako anafunga afu Mayele anakuja kufunga goli mbili, kipa akiwa Beno Kakolanya anafunga goli mbili, anamaliza dakika 80. Ukiondoa mechi hiyo Mayele hakuwahi kung'aa tena mbele ya Simba. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo unapokuwa unazungumzia hilo lazima uweze kulichanganya hilo kwamba Mayele sio kwamba kila na Simba anafunga, kila kukutana na Azam anafunga, sio kweli. Umeelewa vizuri? Lakini pia ni mapema sana kuweza kumlinganisha Mayele na Laurindo Depu katika mechi moja moja. Umeelewa vizuri? Hususan katika mechi kubwa. Sio, umeelewa vizuri? Inakuwa ni mapema sana. Kwa sababu ukiangalia Laurindo Depu amewahi kufunga goli mbili katika mechi moja za kimataifa zidi ya mechi ngumu, yani kwenye mechi ngumu ya kimaamuzi amewahi kufunga goli mbili. Niambie Mayele aliwahi kufunga goli mbili kwenye mechi za kimataifa kwenye mechi ngumu, mechi gani? Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kimpira ukiangalia numbers zikiwa zinaongea, kuna mtu anasema huyu ngoja tumpe muda kwa sababu Mayele alikaa karibu misimu miwili. Una tumpe muda kwa sababu ndo kwanza amekuja dirisha dogo. Tumpe muda tuweze kuona, alafu baada ya hapo tutakuja kupata pumba ni zipi, mchele ni upi. Sawa, kituo kinachofuata, yani mchezo unaofuata wa Young Africans ni TRA ambapo itachezwa Jumatano. Unatazamaje mchezo huu? Utakuwa mchezo aina gani ambapo Young Africans hii ni mechi takriban 3 wanatoka na on target moja. Watu wanasema imeshuka sana kiwango, pengine ikikutana na timu nyingine ambazo ni ngumu zaidi huenda akapoteza kabisa. Yani kwa mimi kwa Young Africa ninavyoiona kwamba kwanza ukiangalia mlolongo wa ratiba ulivyo upande wake na matokeo ambayo anayapata, mimi sioni sababu ya kuendelea kuilaumu Yanga. Kwa sababu wewe mpige hesabu kuanzia tarehe 1 mwezi Machi mpaka tarehe 15. Sawa? Kuna siku takriban siku 14. Yanga amecheza mechi 5. Amecheza mechi ya Simba, amecheza mechi ya Prison, amecheza mechi na Tanzania, Police Tanzania, amecheza mechi na Singida, amecheza mechi na Azam. Mechi 5 ndani ya siku 14. Ana wastani wa kucheza kwa siku, kwa maana hapo siku 2 anacheza mechi, siku 2 anacheza mechi, siku 2 anacheza mechi au siku 3 anacheza mechi. Umeelewa vizuri? Ndani ya siku 14. Maana yake ni kwamba huyu alikuwa anaweza akapumzika sana labda masaa 72 ndio amepumzika. Lakini pia kisheria ni kweli kwamba kutoka mechi moja kwenda mechi nyingine unatakiwa upumzike kwa siku kwa saa ngapi? 72, siku 3, mechi moja kwenda mechi nyingine. Lakini vipi title contender mwenzake ambaye walicheza wote sawa, wametoka wote kimataifa sawa, hawaendelei? Umeelewa vizuri? Wamerudi mechi za ndani. Kwa nini huyu acheze mechi nyingi zaidi kuliko mwenzake? Mwenzake amerelax, yeye anaendelea kucheza mechi nyingi. Toka tarehe 1 mpaka tarehe 15 Simba amecheza mechi ngapi? Umeelewa vizuri? Mechi 3. Si ndio? Wakati huo Yanga amecheza mechi ngapi? Mechi 5. Unfair. Umeelewa vizuri hapo? Ukiangalia katika duru ya kwanza mpaka mechi 14 zinaisha, Young Africa away ametoka mara ngapi? Ametoka mara nyingi. Simba ametoka mara ngapi? Ametoka mara chache. Umeelewa vizuri? Kwa kuna double standard. Kwa katika mpangilio huo pia matokeo yatakokuwa yanapatikana kwa Young Africa. Ukianza kuilaumu Young Africa, itaonekana kwamba wewe umekaa kuitegemea Yanga kama roboti. Yaani Yanga hawamiliki wachezaji ambao ni binadamu, wanamiliki wachezaji ambao ni maroboti. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi ninachokiona hata mechi dhidi ya TRA naendelea kuona kwamba ratiba ngumu kwa upande wa Young African, mechi ngumu kwa upande wa Young African, lakini kwa quality waliokuwa nao Young African naiona kwamba wanaweza pia wakapata alama. Na ndio maana kuna wakati mwingine bingwa anapokuwa anacheza achezi kwa kuweza kucheza mpira mzuri kuwavutia watu, anacheza kwa ajili ya kuweza kupata alama, kuweza kusekiwa ile nafasi ambayo yeye anaitamani kuweza kuipata. Kwa hiyo mimi naiona kwamba kwake yeye inawezekana ikawa ni sehemu ya yeye kujistretch to the maximum kuhakikisha kwamba anaweza kuokota alama. Na bingwa karakta yake ni kuhakikisha kwamba kila mechi ambayo anakutana nayo apate alama 3, akikosa aondoke na alama 1. Na hizo karakta zote Yanga ameweza kuzionyesha. Na hicho ndio ambacho naweza nikakisema. Kwa namna anavyopunguza hizi pointi zake zinavyozidi kupungua, kwa maana ya zilikuwa 6 anampita mpinzani wake, sasa hivi zimebakia 3. Inaweza kufanya Yanga wawe na pressure kubwa sana. Kwa upande wa Young African kimpira inatengeneza pressure. Umeelewa vizuri? Lakini 1 against 1, kwamba 1v1 ukiangalia Simba Yanga Azam, ukiangalia wao kwa wao kwa gap ya pointi 3, kuna Yanga anapata advantage. Ila tu kwamba unaanza kuangalia Yanga mechi zake nje ya Azam na Simba, ataweza kupata ushindi mechi zote?
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo pressure inakuwa upande wake kwamba mimi against Azam, against Simba nakuwa na faida kwamba hata nikikutana nao akinipiga nitatai naye point. Lakini vipi kwa mtu mwingine nitaendelea kuchukua alama? Wakati huo Simba anakuwa na target mbili, Azam anakuwa na target mbili. Ni mbiti Yanga, wakati huo Yanga abitiwe na mtu mwingine. Umeelewa vizuri? Kwamba yeye anaomba yeye amfunge alafu mtu mwingine amfunge. Ambapo Yanga yeye pia anaweza akawaza kwamba mimi ninachowaza mimi ni kushinda mechi zangu tu. Mwisho wa siku naweza kuona nimevuna kitu gani. Kwa hiyo ndio advantage aliyokuwa nao Young African tofauti na Simba. Ila ukizungumzia pressure, sasa pressure inakuwa kwa upande wa Yanga kwamba anahakikisha kwamba mimi mechi yangu kila ilikuwa mbele yangu mimi nihakikishe naondoka na alama 3 ili kuweza kutunza pressure. Zikibaki mechi 3 mechi 4 kuelekea mwisho akiwa na faida ya alama 3, yeye kwake inakuwa ni faida zaidi kwa sababu inawezekana anafika katika hatua hizo tayari washamalizana wote wawili kwamba tushamalizana mechi zote mbili na faida ya alama 3. Hiyo ndio faida. Lakini pia faida nyingine ambayo anaikusanya Young African ni idadi kubwa ya magoli ambayo alikuwa nayo. Amezalisha benki ya magoli mengi sana. Kwa mambo hiyo kwake inakuwa ni faida zaidi. Shukrani. Shukrani jazila.